Wakati hayo ya kijiri, Mahakama Kuu imetupilia mbali uamuzi wa kaimu Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja wa kupiga marufuku maandamano jijini Nairobi kwa misingi kuwa yanachangia utovu wa usalama. Haya yanajiri mtazamaji baada ya maandamano kupangwa kufanyika na Gen Z katika jiji la Nairobi miongoni mwa maeneo mengine. Kanja alikuwa ameharamisha maandamano hayo kwa misingi kwamba yanachangia katika utovu wa usalama. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo kwa kina. Ulinzi ulimarishwa katikati ya jiji la Nairobi na viungani mwake Alhamisi, ambapo maandamano dhidi ya serikali yalitarajiwa kufanyika. Hata hivyo, kando na yale ambayo yameshuhudiwa hapo awali, ambapo maandamano yalikuwa yakishika kasi kuanzia mida ya dhuhuri, bustani ya Uhuru ambayo iliratibiwa kama sehemu ambapo mamilioni ya waandamanaji wa kizazi cha Gen Z wangekutana kabla ya kuandamana hadi ikulu ya Nairobi, ilisalia kuwa mahame. Polisi nao wakiwa ange kukabiliana na yeyote ambaye angejaribu kuingia katika uwanja huo. Aidha, haijabainika ni kwa nini waandamanaji hao walisusia maandamano licha ya mabango yao kwenye mitandao ya kijamii kuratibu mipango yao ya siku. Haijabainika kama waliamua kuzingatia agizo la hapo awali la kaimu Inspector Generali Douglas Kanja kupiga marufuku maandamano jijini Nairobi, au walizidiwa tu na makali ya kijibaridi ambacho kinaendelea kushuhudiwa jijini Nairobi, au kususia huku kuwa hatua ya kuwapa nafasi ya kujipanga vilivyo kabla ya kushambulia tena. Hata hivyo, ni afueni kwa waandamanaji baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali agizo hilo la kaimu Inspector Generali wa polisi lililopiga marufuku maandamano dhidi ya serikali jijini Nairobi na viungani mwake kwa msingi kuwa yalikuwa yakichangia utovu wa usalama. Jaji Batati Mwamuye ameagiza kwamba agizo hilo la Douglas Kanja lisitekelezwe na afisa yeyote baada ya kituo cha Katiba Institute kuwasilisha malalamishi kotini kuyahusu. Vile vile, utulivu ulishuhudiwa katikati mwa jiji, huku wafanya biashara wakiendelea kukadiria hasara kutokana na misururu ya maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini. Tuchomea kazi, kutuharibia kazi, tutapata wapi pesa? Wanalalama kwamba maandamano hayo yalitiwa doa na visa vya uporaji na uharibifu wa mali na wezi waliojifanya kuwa waandamanaji. Juu biashara zinarudi nyuma, ni sisi ndio tunaumia. So ningeona watu shughulikie hizi maandamano zi stop so that tunaweza endelea na biashara. Tunaomba tu kazi rudi mapema, tuchue serikali yetu, tuchue mtatusaidia kivipi ili kazi yetu iendelee. Hali kadhalika, wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama wakati maandamano hayo yanapofanyika, huku kizazi cha Gen Z kikitarajiwa kuandaa maandamano tena tarehe 23 mwezi Julai. Gloria Milimu, KTN News. Wakazi wa eneo la Parker Hills